Kwa hivyo mimi nataka kusema, mimi mnajua mimi nina chama changu. Na wale wengine mna chama chenu. Sasa wewe uza mandazi yako na mimi nauza sambusa zangu. Mbaranga ni ODM. Nimesikia ndugu yangu hapa Kizito akisema ati kila mtu auze mandazi yake, sisi tuuze mandazi yetu, yeye auze samosa yake. Hiyo ni sawa. Lakini sisi tutauza mandazi kwa sababu iko halali. Hapa ANC iko halali. Lakini wewe ukikuja kuuza bangi, unajua ODM ni kama bangi. Tutakukamata bwana. Wewe unauza miadarati na unataka kutembea hapa. Mtu yoyote atakuja hapa aanze kuuza chama kingine kama sio ANC, tunakamata yeye. Hata na bahati ametoka kabla nimalize kuongea. Nilikuwa nataka kukamata yeye kabisa, tufungie yeye ndani, si ndio? Mumenipatia ruhusa ya kuuza ANC.